kwenda kwenye ndoa. Tunaona Paulo amesimama kabisa madhubuti kutaka kunyakua mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni mfano wa bwana harusi. Amen. Na huyu dada anawakilisha bibi harusi. Amen. Hiyo ambayo tunasema. Kwa hiyo hapa tunachofuata ni baba mzazi. Baba mzazi wa binti natakiwa amchukue huyu binti na ampeleke kwa mume ili akaweze kupata kuolewa. Ni nani ambaye atamtoa binti huyu benki ili aolewe na mume? Mimi baba yake ninamtoa. Amen. Hiyo kutoka hiyo. Haya. Paulo nipokee beki kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Familia ya Roli, naomba mje kusimama hapa. Sikia maagano haya. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika mbele za Mungu na mbele zenu kuunganisha mume huyu na mke huyu katika ndoa takatifu ambayo iliamriwa na mtume Paulo kuwa naiheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo hairuhusiwi kuifanya pasipo kicho na hofu ya Mungu. Kwa hiyo katika hali ya utakatifu, watu hawa wawili waliopo mbele yenu wamekuja kuunganishwa katika ndoa takatifu. Na waulina sasa, kama pana mtu mmoja wenu anayeweza kuonyesha sababu ya watu hawa wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Na ikiwa hakuna, kama asiseme tena. Amina. Na wauliza nini kama mtakao jibu katika siku ya hukumu ambapo siri za mioyo yote zitakuwa wazi? Nauliza tena kama kuna mtu mmoja wenu anayejua sababu yoyote ya kuwazuia ninyi msiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Hakuna. Makofi kwa Bwana jamani. Karibuni, kuna jambo juu ya jambo hili. Shapo watu wote wale wakiunganishwa kinyume cha neno la Mungu, ndoa yao si sahihi au ni batili. Amen. Bwana Raulet, unakubali kumwoa mwanamke huyu katika ndoa takatifu na kumwahidi kumpenda, kuishi naye katika shida, magonjwa na afya, na kuwa utaacha kuwa na wake wengine hadi kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, Mungu nisaidie. Je, Rebeki, umekubali kuolewa na ndugu huyu Raulet katika ndoa takatifu na kuahidi kumpenda na kumtii na kumheshimu na kumsaidia katika ugonjwa na umaskini, na kuwa watanda na kuwa utaambanana naye hadi kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, Mungu nisaidie. Bwana, kuna vitu mbili zimewekwa ambazo zinatakiwa kwenda kufanya maagano mawili kati ya Raul na Beki. Mambo utakase kupitia damu yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Rebecca Charles Kanjo, ninakubalisha pete hii kama ishara ya upendo wangu kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Laurent Joseph, nakubalisha pete hii ikiwa ishara ya upendo wangu kwako kama agano la ndoa yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jambo hili limekuwa ni jambo la miaka, miezi, mawiki, hata mpaka limeingia katika siku hii ya kuhitimisha hili jambo. Bwana, kwa leo, siku hii ya leo, time kama hizi, sasa ndio ndugu Raulet amefunga ndoa yake
yake na dada Becky katika jina la Bwana Yesu Kristo wamevalishana pete zao. Sasa watu hawa Bwana wameoana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba Baba ndoa hii ukaifanikishe. E Baba ukawape nyumba iliyo njema. Ukawape kuzaliwa kwa watoto. Bwana ukawape hata ukazibariki hata kazi za mikono yao. Ukawainue ukawape kupendana sana Bwana. Mume akampenda sana mke wake na mke huyo akamtii sana mume wake. Atoe ikawa ni nyumba ya mfano. Kwamba Baba kila atakayeingia katika nyumba yao akute Mungu aseme ni mfano kabisa. Maana tunayo ndoa iliyofanyika katika Biblia. Ndoa ya Isaka na Rebeka. Imekuwa ndoa ya mfano Bwana. Hebu hii ikawe kama hiyo hiyo Bwana. Kwa ajili ya watu hapo. Hata kule kaza mikono yao. Kila anapoingia na kutoka kwa ufanikishe. Baba vyanzo vyao vya mapato na fedha vikaongezeke. Ukaombe hekima. Baba kuweza kuishi pamoja na majirani zao, wakaishi Mungu pamoja na wazazi wao na familia zao. Baba ikaonekane ni ndoa ya mfano Bwana. Ninawaacha mikononi mwako nikiamini utawafikishia uzao zaidi na zaidi na hakika uzao wao ukamiliki hata malango ya adui. Katembea pamoja nao Bwana katika siku za usoni kabla haujaja Bwana. Baba naamini utawainua na kuwabariki na kuwatia nguvu Bwana. Nawaacha mikononi mwako jioni hii nikiamini neema yako inatutosha na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu unaweza na utafanya. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba hayo na kuamini. Amen. Nataka uoneshe la hiyo. Alafu mpige busu takatifu nzuri kabisa mpaka mapaparazzi waone. Haleluya. Au ni kazi kwako Bwana. Sasa hivi yeye ni dada Rowland Joseph. Nami ninawatangaza watu hawa leo mbele yenu kwamba wameoana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu awabariki, endeni mkaishi kwa amani ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tunashangilia, tuna furaha Bwana kwa ajili ya ushindi huu tuliopata katika
zamani hizi za uharibifu Bwana, lakini hapa shetani ameibika. Basi Mungu tunakushukuru sana kusema asante, ibarikiwe jina lako takatifu. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu. Tunaomba Baba upanze nao Kristo Mfalme na uwe pamoja nao katika safari hii Kristo Mfalme. Asante kwa ajili ya malezi ya wazazi. Bwana tunakushukuru kwa ajili ya wazazi hawa pande zote mbili. Nao pia tunaomba rehema kwa ajili yao. Kuwabariki Bwana na kuwatia nguvu Kristo Mfalme. Asante kwa ajili ya mchungaji wetu Bwana. Tunazidi kumweka mikononi mwako Mungu mpenzi. Tunakusihi Bwana uzidi kuwa pamoja naye Bwana. Akaendelee kufanya hivi mbele zako Bwana. Pia tunaye mchungaji kutoka Songea. Tunakushukuru sana Bwana kwa ajili ya mchungaji wetu pia kutoka Songea. Mungu wetu na baba yetu akurudishia sifa na utukufu. Tukusihi Bwana yale yote atakayoendelea Bwana. Tunaomba uwepo wako. Tunaomba katika jina la Bwana Kristo Mungu wetu. Amen.
Thank you.